cheti usafiri ya ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ya ardhini kwa Tanzania Mtazamaji, kwa mara nyingine tena na kukaribisha katika kipindi cha usafiri na maendeleo. Kama ilivyo kawaida, kipindi hiki huletwa kwako na mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Na si LATRA hukufikishia masuala mbalimbali katika sekta zinazodhibitiwa na mamlaka yetu hii ya LATRA. Nikukaribisha sana katika kipindi chetu na ikuletea kipindi inaitwa Salum Pazi. Karibu sana. Mtazamaji, leo hii tuko hapa katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa jijini Dar es Salaam na tuko hapa kwa ajili ya kufanya mkutano mkubwa kabisa na wadau wetu kujadili ada za magari maalum ya kukodi. Na wadau tunao wa kutoka sehemu mbalimbali ambao tutapata nafasi ya kuwasikiliza, lakini mwanzoni kabisa kwa mkutano wetu tunaye mkurugenzi mkuu wa LATRA Bwana Gilead Ngewe. Yeye anatueleza machache kuhusu malengo yetu ya kukutana hapa, lakini pia masuala mbalimbali ambayo tunatakiwa kuyafanya tunapojadili mkutano wetu wa leo. Karibu tumsikilize. Special haya ni product mpya ambayo hatukuwahi kuwa nayo katika utaratibu wa kisheria, lakini sasa soko lina dictate tunatakiwa kuwa nayo, na sisi hatukuchelewa. Tulijitahidi mwaka jana mwaka juzi tuwe nayo kanuni hiyo, lakini ukawa na changamoto moja mbili tatu. Leo tunaweza kukutana hapa ili kutafakari namna bora ya kwenda nayo. Niwakumbushe tu kidogo LATRA ni kitu gani. LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini ambayo imeundwa kwa sheria namba 3 ya mwaka 2019 ambayo imepewa sura namba 413. Mamlaka hii imepewa, pamoja na mambo mengine, imepewa jukumu la kudhibiti huduma za usafiri wa magari ya kukodi, ambayo tunaanza kuwa na kanuni tutakayoita special private hire. Aidha, kama tangazo la Mheshimiwa Waziri kuitisha mkutano zilivyoeleza, kanuni za leseni za usafirishaji, yani ya magari ya kodi za mwaka 2020 zilizotangazwa kwenye gazeti la serikali GN namba 78 la tarehe 7 Februari 2020, ambapo jedwali la pili la kanuni hizo halikuainisha kiwango cha ada ya kundi la leseni kwa magari ya aina hii. Hii ni kwa sababu ada hiyo haikuainishwa wakati wa kuandaa kanuni husika, na hivyo kusababisha mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini kushindwa kutoa leseni kwa magari haya. Sasa leo tunakutana hapa ili tuweze kukamilisha kupata maoni na kuweza kupeleka huko kunapotakiwa ili kanuni hiyo iweze kufanywa marekebisho. Napenda kutoa wito wangu kwa yeyote ambaye yuko hapa leo na wengine leo wanakutana Arusha, kila mtu kwa nafasi yake atumie muda wa kukutana hapa vizuri kwa kutoa yale ambayo unafikiri yatasaidia kupata kanuni hii. Kwani kufanya hivyo ndio utakuwa unatimiza jukumu kubwa ambalo wengi wetu wanatarajia sisi tulitekeleze siku ya leo. Ninayo mambo mengine madogo mawili wakati huu tunapokwenda kwenye kanuni hizi, na hasa sekta ya usafirishaji. Niwaombe tu wadau popote pale walipo kuwa na utii wa sheria na kuzingatia utawala wa sheria. Kama leseni haipo, basi ni vyema ukasubiria leseni ipatikane. Tumepata uzoefu, watu wengi wamekamatwa kwa sababu wanafanya kazi ambazo sio za leseni hiyo. Niwaombe tu, huwezi kuanzisha utaratibu wa hakuna kulala kwa sababu ni kinyume na sheria. Ukipewa leseni ya special private hire, basi iwe ni special private hire. Usije na tafsiri ya kwako.
kwamba hii nafanya, hii nafanya utalii, nafanya kile, nafanya kile. Hapana. Wengi mmewasikia wakisema, unajua nyinyi mnaamini watalii wazungu. Aliyekwambia si mnaamini watalii wazungu nani? Tunajua watalii wapo wengi tu wa Tanzania, wa asili kabisa kabisa ni watalii, ndio. Sisi hatujawahi confuse kusema watalii ni wazungu, hapana. Lakini mtu anasimama anasema, unajua tatizo lako wewe, unadhani watalii ni wazungu. Leseni iliyotolewa ya utalii ni ya kubeba watalii. Sawa? Sijasema, haisemi rangi ya mtalii hata siku moja, lakini hakikisha unafanya kazi ya utalii. Kama unafanya kinyume chake ni kosa, tutakukamata. Hautuwezi kukuogopa. Tunasimamia sheria. Nitoe wito, kundi hili liache tabia za aina hiyo kwa kuwa sio nzuri. Na wengi wamekuwa wakienda kinyume. Sio wakati wa kufanya hayo. Tutii sheria, tufuate taratibu. Na wengine wamefika hatua kugushi nyaraka. Niwakumbushe, kugushi nyaraka za serikali ni kosa la jinai. Kama ulikuwa ufahamu, basi ufahamu, lakini kuto kufahamu sio utetezi. Bila. La pili, tukinunua maji, tukilipia bili za maji, tunalipia kwenye simu, si ndio? Tukilipia umeme, zile luku tulizokuwa tunapanga foleni sasa hazipo, si ndio? Manake nini? Manake nchi yetu kwa ajili ya kujenga uchumi tunakwenda kutumia teknolojia. Hivyo basi, kundi hili na wengine wajue kwamba sasa ni wakati wa kutumia teknolojia katika sekta ya usafirishaji wa aina yoyote ile, ili iwe rahisi kudhibiti. Wako wachache wanafikiria kwamba watachezea teknolojia. Teknolojia ukichezea itakuchezea vile vile. Ni vyema ukaheshimu, kwa sababu itatoa taarifa kwamba nimefanya 1, 2, 3. Sasa kanuni zilizopo zitatumika. Ipo kanuni inasema ukichezea vehicle tracking system, gari hiyo ifungiwe sio chini ya siku 30. Kwa hiyo ni siku 30, 31, huko mwishoni naishia wapi haijulikani. Na hatutaweza kuwa na special private hire ambayo haitumii teknolojia hii. Lazima tuzingatie hayo. Teknolojia hiyo lazima itumike, ili tujue wapi, kwa mwendo gani. Kwa nini lazima hii teknolojia itumike? Kwa ajili ya usalama wa hao unaowabeba wa Tanzania. Special hire ni watu wote tu wanaweza kachukua gari yako wakaitumia. Hivi sisi wasafirishaji, sisi madereva, sisi wamiliki, tunapenda kuua wa Tanzania? Tumekuja hapa tujadili namna ya kupata leseni za kuua wa Tanzania? Kwa vyovyote vile, hapana. Sasa teknolojia itumike kutusaidia kufanya kazi zetu kwa ubora zaidi. Kwa hiyo tusichezee, kwa sababu ukiwa umefunga teknolojia hii, kuna mtu atakuwa anakuona muda wote unachokifanya. Umetoka point A kwenda point B unaonekana. Kwa hiyo ni rahisi watu wakipata ajali, inatokea taarifa kwamba kuna ajali. Taarifa inafika upesi kwa watu wa kuokoa. Hata kama wanasafirisha wageni wasiojua nchi yetu, inabidi waokolewe upesi. Kwa hiyo teknolojia hii ni muhimu sana tukaitumia. Huo ndio umuhimu wa teknolojia. Watu wetu wanapoteza maisha isivyotakiwa. Na sisi wasafirishaji hatuoni uchungu magari yetu yanapotea. Lakini na maisha ya madereva yanapotea. Hivi ndio lengo letu? Sio lengo letu. Teknolojia nyingine, utatoa tiketi. Hata kama ni tiketi moja, utatoa tiketi hiyo, lazima sisi tuione. Tumeanza kwenye mabasi yaendayo mikoani. Kila ikikatwa tiketi, mimi naona. Kila tiketi naona ni ya kampuni gani, naiona. Imekatwa kwa bei gani, naona. Hivyo basi, unakuta nauli zile ambazo ni za wizi wizi tu, haiwezekaniki. Special private hire
tatoa tiketi. Hata kama ni moja, kundi zima unawapa tiketi moja. Lazima tujue ya unatoka wapi, kwenda wapi. Bei yake hii ndiyo inayotakiwa. Ili Watanzania wasiendelee kuibiwa, wasiendelee kwenye hali ambayo ni ya kutokufahamu nini kinaendelea. Tunakokwenda kwa sheria tulionayo, magari haya yatakuwa yanakaguliwa. Serikali inajitahidi kuweka mitambo ya kutosha nchini ili magari haya pamoja na kutengenezwa lakini yawe yanakaguliwa angalau mara moja mara mbili katika mwaka. Hivyo mabasi tukajiandaa kwamba tutakuwa tunakaguliwa kwa mitambo, sio kwa macho, ili wasafiri wawe kwenye special haya, wawe kwenye mabasi, wawe kwenye nini, magari yao yawe ya uhakika angalau kwamba hili gari linaweza likafika katika safari hiyo. Mtazamaji, kwa upande wake mkurugenzi wa udhibiti usafiri wa barabara LATRA Bwana Johansen Katano naye alipata nafasi ya kuongea na wadau hawa. Yeye aliwasilisha mada yake kuhusiana na kanuni za leseni za usafirishaji kwa upande wa magari ya kukodi. Ni kwani tumekuja na kanuni hii? Kwanza ni kupanua huduma za usafiri wa umma nchini. Nafahamu kwamba miaka yote sisi mamlaka tumekuwa tukidhibiti eneo dogo la magari ya mizigo na magari ya abiria. Magari ya abiria tunamaanisha daladala pamoja na mabasi makubwa ya mikoani, alafu na upande wa usafiri wa reli. Lakini sasa hivi tumekuja mpaka kwenye ola magari madogo ambayo kanuni hizi zinahusiana nayo. Lakini pia ni kupanua, ni kudhibiti vyombo ambavyo havikuwa vinadhibitiwa kabla ya hapo. Mtakumbuka kwamba tulikuwa na huduma za usafiri wa Uber, Taxify na nyingine. Kwa hiyo waliingia hapa nchini wakawa wanafanya toa huduma bila kuwa na utaratibu. Lakini chini ya kanuni hizi nao wamekuwa utaratibu wa kufanya kazi hizo. Kwa hiyo na hii ni kwa maslahi ya watumiaji wa huduma wenye magari, lakini pia serikali kwa upande mwingine. Kurasimisha usafiri wa kukodi wa aina zote, kuweka chachu maendeleo katika sekta ya uchukuzi, na eneo lingine vigezo vya kupata leseni. Kwa mtu unapotaka kupata leseni za huduma hizi za magari kukodi, unatakiwa uwe na vitu gani ambavyo vizingatie? Kunakuwa ni kadi ya umiliki wa chombo lazima iwepo, na sasa hivi mifumo yetu ya kuomba leseni tumeunganisha na mifumo ya mamlaka ya mapato. Kwa hiyo ukija na kadi yako, sisi tunafanya kulinganisha tu kwamba ukisema gari yako namba T111 D ngapi, tutaangalia kwenye mfumo wa TRA ni sawa sawa au sio sawa sawa. Kwa hiyo yote tatu ondokane na udanganyifu, lakini kubwa zaidi kuwa tuna taarifa ambayo ni sahihi kwenye mfumo wetu. Kama ni kampuni, itakuwa thibitisho pia kutoka BRELA. Nyaraka za kusajili utaifa wako kama ni Mtanzania. Nyaraka za chombo chako kama ni kiko salama. Hii inamaanisha hati ya ukaguzi wa chombo au VIR polisi la polisi. Kanuni hizi na makundi 8 ya leseni. Moja, leseni za pikipiki za miguu miwili ambayo tumezoea kwa ajili ya bodaboda. Tumekuwa nazo kanuni kwenye kutoka mwaka 2010, lakini tumeboresha zaidi kwenye kanuni za mwaka 2020. Pikipiki za miguu mitatu inaitwa bajaji sana kwa kwetu inajulikana hivyo. Kuna taksi za kawaida ambayo nalo ni eneo ambalo lilikuwa lidhibitiwa kimsingi. Walikuwa wanakata leseni kwa miaka yote kutoka jiji, lakini wao manispaa, lakini hakuwa na udhibiti kwenye eneo, kwa maana masuala ya ubora wa huduma na masuala ya usalama. Kwa hiyo kwa kanuni hii tuna lidhibiti hilo eneo sasa hivi, na wao sasa watakuwa wakati sentence za manispaa au halmashauri watakuwa wanakata leseni LATRA ili iweze kudhibiti vizuri kwenye maeneo hayo makubwa mawili ya usalama na ubora wa huduma. Alafu kuna leseni ya wamiliki wa mifumo safirishaji kupitia mfumo
kama Uber, inaitwa ride hailing services. Na pia kuna leseni za mifumo ya ride sharing. Hii ride sharing ni huduma mpya ambayo hatujaanza kutumia hapa sasa hivi, lakini kwenye kanuni itahusu magari yenye kubeba abiria kati ya 10 na kati ya 7 na 14, ambapo mtu ataweza kufanya booking kutumia simu yako, unalipa nauli, alafu gari linakuja kukuta pale ulipo kuonyesha kwamba utapandia. Ni daladala inafanya, lakini ya kisasa zaidi, ambayo inaenda kwa njia electronic. Unafanya booking kwa njia electronic na tunalipa pia kwa njia electronic. Kwa hiyo utakuwa unasafiri ambao kidogo ni wa hadhi ya juu, na nauli zake zitakuwa tofauti na hizo za dada za kawaida. Kuna watoa huduma wa taksi mtandao, haya hawa ni wamiliki wa magari sasa. Na watoa huduma wa usafiri pamoja ndio wanaokuwa zungumza, wale wamiliki wa magari haya kati ya 7 mpaka 14 nao tuwapa leseni. Kuna wale ambao wana support kwenye mfumo, ndio hao nimesema ni namba 5, alafu namba 7 ni wale wenye magari wenyewe sasa ambao tutapatia leseni ili watoe huduma hizo. Namba 8 ni magari maalum ya kodi, special private hire, ambao ndio sasa leo yametoweka hapa, ambayo tumeshindwa kuwapa leseni kwa sababu ada zao hazimo kwenye kanuni ya sasa hivi. Sasa tumekapa kwa ajili ya kuziingiza ili waweze kupewa leseni. Tunao masharti ya jumla ambayo natakiwa chombo kiwe salama, kwa maana kwa kimekaguliwa kanakuwa kama ni kizima, ingie barabarani, kulipia ada stahiki, ambazo ada tutaziona baadaye na zingine tutajadili sasa hivi, kwa maana hii ambayo tulikuwa haikuwepo kwenye kanuni. Kubeba abiria kulingana na idadi elekezi, kwa sababu kila gari linakuwa na uwezo wake wa kubeba abiria kulingana na alivyoelekeza mtengenezaji. Kuweka mita ya nauli, amezungumza mkuu mkuu hapa kwamba sasa hivi tunataka kwenda kutumia teknolojia vizuri, kwamba huduma zote hizi ambazo tutazitoa chini ya kanuni hizi zitaenda kwa njia electronic. Kuwa na namba nyeupe ya usajili, hiyo ni hitaji la msingi, kwamba unaopewa leseni hapa ya commercial, kwa leseni zote nane zile ambazo tumezitaja hapa, lazima gari yako iwekewe pete namba nyeupe. Kutoza nauli elekezi pale inapobidi. Dereva wa chombo au atambuliwa na mamlaka. Tuna kauni nyingine mpya ambayo tumekuja nayo ya mwaka jana ya usajili wa madereva na makondakta. Kwa madereva wote ambao wanaendesha magari haya au tunadhibiti, takiwa wasajiliwe na mamlaka. Na mfumo wa kwa sababu ushakuwa tayari, na zoezi lishaanza mpaka sasa hivi na madereva kama 400 ambao tushasajili. Sharti nyingine ambayo ni kubwa zaidi, kuto uingilia ufanyaji wa huduma za daladala na mabasi ya mikoani. Kutoa tiketi baada ya kutoa huduma, na hii inakuwa msisitizo sana kwamba tiketi zitakuwa ni kwa njia ya electronic. Watu wa taxi mtakuwa na hizo mita za taxi. Safari kisha mashine itatoa tiketi. Watu wa private haya tunakodishwa, wenzetu kwa watu wa Costa, abiria 14 mpaka 26, umekodishwa wewe, umelipwa labda 500, utatoa receipt ya kuonyesha kwamba umelipwa 500 ili mfumo wetu uone kwamba umelipwa 500. Na hii itasaidia sana sisi, kwa sababu kuna mifumo miwili, una mfumo ya malipo, una mfumo wa vehicle tracking system. Sasa wewe tukiona umetoka Dar es Salaam umekwenda mpaka Mbeya, lakini umelipwa shilingi 200,000, tutakuuliza hivi, Mbeya umefikaje kwa shilingi 200,000? Ikibidi sasa tukukodi kwa shilingi 200,000 tupeleke Mbeya tuone kama itawezekana. Kwa hiyo mifumo inasaidia kufanya udhibiti, kulipa tozo stahiki za mamlaka. Hapa kwenye sheria yetu kifungu cha 38 kinataka mamlaka itoze kitu kinaitwa levy kwa safirishaji. Na hiyo levy kwenye sheria namba 3 ya
LATRA ya 19 ni asilimia moja ya mapato ghafi ya mtoa huduma. Lakini kwenye kanuni sasa ambayo inasimamia eneo hili la levy, kanuni imeelekeza itozwe asilimia 0.5. Kwa hiyo huo ni wajibu wa msafirishaji sasa. Kwenye kila mapato yako unayopata kuna asilimia 0.5 ambayo itakiwa ilipwe mamlaka. Kuna masharti maalum haya ambayo ni mahususi kwa ajili ya ile eneo ambalo tunazungumza leo la magari haya ya kukodi ya special private hire ambayo tunataka. Kwa hiyo gari lazima liwe na kifaa cha kufuatilia mwenendo wa gari, yani VTS, vehicle tracking system. Vile mzetu wa taxi hahitaji kuwa na VTS. Mtu wa pikipiki wa boda boda hahitaji kuwa VTS. Lakini wewe mtu wa special private hire unatakiwa uwe na VTS. Kubeba abiria mwana ndani ya kesi ambayo inafanana na maeneo mengine. Kuwa na alama maalum ya utambuzi kama inavyoelekezwa mamlaka. Kubeba watu wanaosafiri pamoja kwa shughuli maalum ya pamoja. Sasa hii pia ni ya msingi sana. Na tumeiweka hapa ili kuzuia ule uingiliaji wa huduma zingine ambazo zipo. Kwa hiyo wewe ukiniambia umekodishwa leo kwenda Mbeya, lakini tukakuta mtu unapakia watu ambao wanashukia Morogoro, Simikumi na kufikia Iringa, maana yake utakuwa umekiuka masharti ya kanuni. Na adhabu yake ni kubwa ambayo inaweza kufanya hata leseni ikafutwa. Kwa hiyo tunaweka masharti haya ili kuzuia mwingiliano wa hizi huduma. Sasa ada za leseni hizi ndizo ada ambazo sisi tunazo kwenye kanuni kwa sasa hivi. Pikipiki kwa mwaka talipia shilingi 15,000 ndio ada yake. Kuza miguu mitatu shilingi 20,000. Hizi teksi za kawaida, kwa maana teksi za kawaida ambazo tumezoea na hizi mpaka watu wa Uber wote wanalipa shilingi 25,000. Wenye mfumo wa usafirishaji, hawa ni wale kina Uber na Taxify, ada yao ni shilingi 1,000,000. Wenye mfumo safari shirikishi, wale ambao wanawahudumia wale ambao wanabeba abiria daraza daraja la kati, nimesema hizo daraja juu, ambapo unafanya booking unalipia kwa electronically, hao nao leseni zao zitakuwa ni 1,000,000. Ya mtoa huduma kwa ndio mwenye Uber shilingi ya 25,000. Mtoa huduma huyu mwenye ride sharing, ile gari ya kusafiri pamoja ya abiria kati 7 mpaka 14, leseni yake shilingi 100,000. Sasa kuna ada ya maombi shilingi 10,000 kwa magari yote isipokuwa pikipiki ambayo shilingi 2,000. Sasa hii ni ada ambayo inapendekezwa kwa leseni za magari ya kodi ambayo itakuwa ni shilingi 1,000,000. Na hii ni kwa sababu maalum kwamba wewe una ukiondoa masharti ambayo yako kwenye kanuni, hujapangiwa ratiba kwamba uondoke saa ngapi, uende wapi, ufanyeje. Unaweza ukatoka leo Mtwara afu kesho asubuhi ukampa dereva mwingine gari yako akaenda Mwanza, akatoka Mwanza akaenda Kigoma. Kuna fursa kubwa kwenye ile eneo, na tumekea hiyo ada. Mtazamaji, sasa tupate kuwasikiliza wadau mbalimbali ambao wameshiriki katika mkutano wetu huu wa leo. Walikuwa na nini cha kuongea na walikuwa na maoni gani? Basi kwa ufupi kabisa tupate kuwasikiliza. Ninaona kama ni kwanza ni hatua nzuri na ya msingi, kwa sababu hii ni sekta ambayo au ni sekta ndogo ambayo imeibuka. Mabasi yapo, na bahati nzuri au bahati mbaya ni kwamba utaratibu maalum ulikuwa hauko defined kwa eneo hilo. Sasa kwa utaratibu wa kutengenezea kanuni
au sheria ndogo kwa ajili ya kuongoza shughuli hizi naona ni mtaratibu mzuri. Vile vile kushirikisha wadau ni swala la msingi sana kwa sababu hii inatuwezesha sisi wadau na serikali kupitia mamlaka kama LATRA kuwa na sauti moja, kuwa na maelewano, kuwa na mawazo ya pamoja. Ili kama ni changamoto basi upande wa pili wa LATRA waweze kuelewa changamoto ni zikoje kwa hawa waendesha daladala nini costa au wakodishaji haya mabasi ya costa, lakini pia na sisi wadau au wenye costa kujua serikali inataka twende kwenye utaratibu upi na mifumo iliyopo tuiboreshe vipi kwa pamoja kwa manufaa ya kuwezesha usafirishaji mzuri, huduma nzuri za usafirishaji, lakini pia kuwa na udhibiti ambao unaeleweka. Kwa hiyo utaratibu wa kanuni, kurekebisha kanuni hizi, ninaona kwamba una mwelekeo mzuri na unatupeleka mahali pazuri. Kwa hiyo tunatumaini katika hatua zote ambazo mchakato wa marekebisho ya kanuni hii utakwenda, basi mwisho wa siku tutapata kanuni zilizo sahihi ambazo zinamilikiwa, yani ownership, zina ownership kati ya serikali na sisi wadau. Mimi naona hapa tulikofikia tunaona tunaelekea pazuri, kama hii kitu aliongea kipita naona tutaelekea pazuri. Itatuondolea ile adha ambayo tulikuwa tunakutana nayo barabarani, tunaanza kukimbizana. Nadhani itakuwa imeenda mahali pazuri. Faida ambayo utakuwa unaiona hapa ni kwamba tutafanya kazi zetu kwa amani. Ukiwa umekodiwa hata ukikutana nao huna tena pressure kama zamani, ukiwa unakuta unaulizia wako wapi, unaambiwa wako hapo, unaanza kutafuta uchochoro wa kupita. Kwa hiyo nadhani tutakuwa tumeenda mahali pazuri. Wito wetu sisi kwa madereva na wamiliki ni kwamba tunakoelekea sasa hivi ni pazuri. Kwa hiyo tusubirie mpaka atakapotuambia imekuwa tayari, then tuendelee kufanya kazi zetu vizuri. Katika kikao hicho cha leo tulichokutanishwa na mamlaka ya usafiri ardhini LATRA, tumejadili mambo mengi, hususan mada kubwa ilikuwa ni kwenye ada za leseni ya magari ya usafirishaji ambayo ni hizi costa za kukodishwa. Kikao actually kimekwenda vizuri, sisi kama wadau tumetoa maoni kwenye changamoto, tumezitoa na LATRA kama mamlaka wao wamezipokea. Tunasubiri hatua nyingine zinazoendelea kuona swala hili tulilojadili leo linafikiana vipi. Wito ninaotoa kwa wamiliki na madereva wenzangu, tuendelee kutii sheria, tufanye kazi zetu kwa mujibu wa sheria. Lakini kubwa zaidi katika leseni hii itazidi kuweka vitu wazi kwa jinsi tulivyopewa mwongozo na uwasilishaji mada pale, kwa sababu ni leseni ambayo utakuwa na VTS, utafungwa hiyo VTS vehicle tracking system ambayo pia itasaidia kutambua magari yetu yako wapi, kwa spidi gani yanakwenda wapi. Lakini pia tutakuwa na utoaji wa tiketi kwa njia za mtandao au risiti, ambayo risiti moja tu itatolewa, kitu ambacho kitazidi kuweka uwazi na kuongeza mapato na kusaidia serikali kwenye ukusanyaji wa kodi. Endapo nitakodishwa na kuna kutoa tiketi ya elektroniki, itakuwa na faida kwa pande zote mbili au tatu. Upande wa kwanza mmiliki atakuwa anajua mapato yake halisi kwa pale anapokwenda. Mathalan gari imetoka Dar es Salaam inaenda Iringa, atajua imeenda kwa kiasi gani, na kwa sababu gari pia itakuwa ina VTS, atajua gari yake imekwenda Iringa na ni Iringa ipi. Kwa hiyo hii VTS na huu mfumo wa tiketi mtandao utasaidia sana kwa mmiliki kuweza kupata taarifa sahihi. Maana bila hivyo huwa wanakwenda kwa makisio tu. Dereva anaweza kumwambia nimekwenda Dar Iringa nimeenda kwa 500,000, kumbe ni milioni. Kwa hiyo anapoishu receipt ya elektroniki, mimi naona inakuwa ina faida kwa mmiliki. Lakini pia hata kwa serikali, serikali inapata mapato, lakini hata kwa mmiliki atapewa makadirio ya kodi kulingana na kile alichoingiza. Na serikali yetu sasa hivi inasisitiza sana kwenye kutoa risiti za elektroniki ili tuzidi kusanya mapato kwa wingi. Na mtazamaji,
mpaka kufikia hapo kipindi cha usafiri na maendeleo kutoka mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA ndio kinatia nanga namna hiyo. Na kusihi uendelee kufuatilia zaidi taarifa zetu kutoka vipindi mbalimbali tunazokuandalia wiki ijayo siku na saa kama leo, lakini vile vile usikose kufuatilia taarifa zetu kwa mitandao ya kijamii, lakini pia na katika tovuti yetu kama zinavyoonekana katika runinga yako hapo kwa chini. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika uandaaji wa kipindi cha leo, mimi naitwa Salum Paz. Nakusihi sana tuwe pamoja siku nyingine na nakuaga kwa heri.